Papa Francis amefariki dunia Vatican, na ilitangaza siku ya Jumatatu ya Pasaka na kuhitimisha safari ya utume wa Papa. Kifo cha Papa huanzisha mlolongo wa desturi na taratibu ambazo hazijabadilika kwa karne nyingi hadi sasa. Ziliandaliwa katika misingi ya kuhakikisha usiri na utaratibu wa kina na uliosafi wa kufanyika kwa mabadiliko ya kiuongozi. Kwa mujibu wa Vatican, kwa sasa maafisa kadhaa wa Vatican huingia katika majukumu maalum ya kuthibitisha kifo cha Papa, kuandaa kutazamwa kwake kwa umma na hatimaye mazishi, na ambayo yanaanzisha mchakato wa kuchagua mrithi wa nafasi hiyo. Mara tu baada ya kifo cha Papa kuthibitishwa na mkuu wa idara ya afya Vatican na mwili huo kuvikwa mavazi meupe na kuletwa kwenye kanisa la kibinafsi la Papa, kardinali wa kanisa la Holy Roman Church anakuwa msimamizi mkuu wa Vatican kwa shughuli za kila siku. Nafasi hiyo inajulikana kwa jina la Kitaliano kama Camerlengo. Sasa inashikiliwa na Kardinali Kevin Joseph Farrell, Marekani mwenye umri wa miaka 77, mwenye asili ya Ireland, ambaye aliteuliwa na Papa Francis mnamo mwaka 2019. Camerlengo na viongozi wengine pamoja na washiriki wa familia ya Papa wanakusanyika katika kanisa kwa ajili ya sherehe, huku mwili ukiwa umewekwa kwenye jeneza la mbao na zinc. Papa amevikwa nguo nyekundu, kilemba chake, huku fimbo yake na msalaba vikiwa vimewekwa karibu yake. Baada ya sherehe, Camerlengo anatayarisha hati na uthibitisha kifo cha Papa, ikiambatana na ripoti ya daktari. Anahifadhi karatasi binafsi za Papa na kufunga vyumba vyake, ambavyo kwa upande wa Francis ni sehemu kubwa ya ghorofa ya pili katika kasa ya Santa Marta, nyumba ya wageni ya jiji la Vatican inayotumiwa na makardinali wanaomtembelea, ambapo Papa Francis aliishi kwa kipindi chake chote cha miaka 12 ya upapa wake. Pia anapanga utaratibu wa kuteketeza pete inayoitwa mvuvi, yani fisherman's ring, inayotumiwa na Papa kufunga hati kwa nyundo ili kuzuia kugushi. Jopo la makardinali wa hadhi ya juu, kikao chao kinaamua siku na saa ambayo mwili wa Papa utaletwa kwenye Basilika ya Mtakatifu Petro, katika maandamano yanayoongozwa na Camerlengo, ambapo tayari jopo hilo limesema hilo linaweza kufanyika mapema Jumatano asubuhi. John Paul wa pili alipofariki mwaka 2005, mwili wake uliletwa kwenye jumba la mitume ndani ya saa chache kwa ajili ya kutazama kwa faragha na makardinali, maaskofu na washiriki wengine wa uongozi wa kanisa pamoja na viongozi mashuhuri wa Italia. Siku mbili baadaye, makumi ya maelfu ya watu walikusanyika kwenye njia panda inayoelekea kwenye kanisa kuu kutoa heshima zao za mwisho kwa Papa, ambaye alilala kwenye jeneza jekundu lililowekwa juu ya msingi mbele ya madhabahu kuu. Kuna mabadiliko aliyofanya Papa Francis katika utaratibu wa mazishi ya Papa, ambapo akiandika upya ibada za mazishi mwaka 2024, Francis amerahisisha vipengele kadhaa. Aliondoa utazamaji katika jumba la mitume na vile msingi ulioinuliwa kwenye basilika. Ibada za mazishi katika makanisa mbalimbali mjini Roma zitadumu kwa siku 9, huku Papa akizikwa siku 4 hadi 6 baada ya kifo chake. Akiandika upya ibada za mazishi mwaka 2024, Papa Francis amerahisisha vipengele kadhaa. Aliondoa utazamaji katika jumba la mitume na vile msingi ulioinuliwa kwenye basilika. Francis aliomba azikwe katika Basilika ya Mtakatifu Maria Meja, kanisa alilolipenda sana na alilotembelea mara kwa mara ili kusali mbele ya sanamu ya Bikira Maria. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa habari za TriGen Media, ni kwamba hapa sasa na kufahamisha juu ya hatua zile za kumpata papa mpya. Kwa mujibu wa rejea mbalimbali za machapisho ya Vatican, hizi ndizo hatua za kuweza kumpata papa mrithi wa nafasi iliyoachwa wazi. Hatua ya kwanza ni kuthibitishwa kwa kifo cha Papa na kuteketezwa kwa pete ya faragha ya fisherman's ring ili kuepusha kugushi kwa namna yoyote ile. Hatua inayofuata, makardinali wanakusanyika, na hapa ni makardinali wote wenye umri wa chini ya miaka 80 na wanakusanyika Vatican, na hawa ndiyo wanastahili kupiga kura, kimsingi kuwa takribani makardinali 120. Kifuatacho ni kwamba makardinali wanafungiwa ndani ya kanisa la Sistine Chapel, na pengine kufungiwa kwa ufunguo kabisa, wanajitenga na watu wote wengine hadi Papa atakapopatikana. Hatua ya upigaji kura
inaanza ambapo wanapiga mara 4 kwa siku, asubuhi mara 2 na mchana mara 2, na mshindi hapo anapaswa kupata robo 3 ya kura zote ili kutangazwa kuwa papa. Jambo lingine ni baada ya kila upigaji wa kura unapomalizika, kura zinachomwa moto. Moshi mweusi ambao unakuwa umeongezewa kemikali ili kutoa rangi hiyo inamaanisha kwamba papa hajapatikana, wakati moshi mweupe inamaanisha kwamba papa mpya amepatikana. Pia papa mpya anapaswa kujibu baada ya kuulizwa kama anaridhia kuteuliwa kuwa papa na kuthibitisha, ndipo anapotangazwa, na kutangazwa kwake Habemas, akimaanisha kuwa tumempata papa mpya. Hii ina maana kwamba anapojibu baada ya kuulizwa kama anaridhia kuteuliwa kuwa papa na anathibitisha, ndipo anapotangazwa na kutangazwa kwake Habemas Papam, akimaanisha kwamba tumempata papa mpya. Hizo ndizo baadhi ya taratibu kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali kutoka Vatican na machapisho ya Vatican. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Juventus Juvenari.